Akizungumza ofisini mwake kule Kilifi, gavana wa kaunti hiyo ya Kilifi Amason Jefa Kingi amesema kwa visa vya maambukizi ya virusi vya corona vimeanza kuchipuka tena na kuongezeka hata zaidi ni kutokana na wakazi kupuzilia mbali masharti ya wizara hiyo ya afya huku wakirejelea shughuli zao za kawaida. Mwezi mmoja tumepata visa 34. Na jana peke yake tumepata visa 7. Kwa hivyo ikiwa wakazi wa Kilifi hata zingatia kanuni za kupambana na ugonjwa huu, basi siku zinazokuja zitakuwa siku za huzuni, manake visa vya ugonjwa huu vitaendelea kupanda. Kingi amesema kuwa kaunti hiyo ilikuwa miongoni mwa kaunti chache hapo awali zilizoripotiwa kuwa na visa vichache, ila tangu mipaka ya kaunti hiyo kufunguliwa maambukizi yameanza kuongezeka tena hata zaidi, hali ambayo tayari imeanza kuzua hofu miongoni mwa wakazi wa Kilifi. Kwa sababu mipaka yetu sasa imefunguliwa, watu wa Kwale wanaweza kuingia hapa, watu wa kutoka kaunti 46 wanaweza kuja Kilifi. Watu kutoka kaunti 45 wanaweza kuingia Kilifi. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa. Hata hivyo, Kingi amesema kuwa kaunti ya Kilifi inakumbwa na changamoto hata zaidi. Ni kutokana na uhaba wa vifaa vya kupima corona, hali ambayo imelemaza shughuli za upimaji wa virusi hivyo vya corona. Kuna zoezi la kupima hapa Kilifi ambalo limeendelea na bado linaendelea. Lakini linaendelea kwa kasi ambayo kidogo sisi wenyewe tunasema kwamba iko very slow. Na hii inafanyika kwa sababu vile vifaa vya kupima havipatikani kwa urahisi. Kutoka kaunti ya Kilifi, ripoti ya K24 Wikendi, naitwa Charobanda.